Jambo lingine ambalo kwamba ni kubwa ni kuamini siku ya mwisho. Yaani kweli itafikia mahali tutakusanya mahali pamoja tulipwe. Hapo kwa kuamini siku ya mwisho kuna huyu alikuwa ashatuma message akisema anapongeza kipindi sana Sheikh Babad, mashallah, na anatoka Kitengela Ikram Osman, anasema kuamini siku ya mwisho kuna jumuisha nini? Hivyo ndo swali lake. Kuamini siku ya mwisho kuna jumuisha binadamu wote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama vile mtume alivyotuambia, siku hii Mwenyezi Mungu ameiweka kwa ajili ya kuonyesha kwa mandio siku ya ulimwengu ya mwisho. Na yuwakusanya binadamu wote wa mwanzo na wa mwisho kwa ajili ya hisabu, awalipe watu. Sisi tumefanya kazi kweli, tunataka kulipwa. Kwa Mwenyezi Mungu anataka kuonyesha uadilifu wake, atulipe. Anofanya mazuri alipwe, na asofanya mazuri pia alipwe. Kwa Mwenyezi Mungu lengo kubwa la kuweka siku ya mwisho ni kwa ajili ya kuwalipa, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameumba pepo. Kama hakuna siku ya mwisho, hiyo pepo itaingia nani? Lazima iwe kwa siku ya mwisho ili Mwenyezi Mungu awalipe waliofanya mazuri. Haya, pepo nishaiumba ile kitambo, nimewaekea hani ndeni mkaingia peponi. Na wale ambao kwamba hawakuamini, wamefanya mabaya, aliumba moto kitambo. Haya basi, wale wanafanya mabaya, moto ndio ule unawangoja. Unaelewa? Kwa hivyo siku hii ni siku muhimu sana ya kujiandaa. Ni siku muhimu sana, na ni siku ambayo lazima tuwe na hamu nayo kila wakati. Hivi Mwenyezi Mungu akisimamisha siku ya mwisho, mimi nina lipi ambalo natanguliza kwa Mola wangu? Nimefanya nini kwa Mola wangu ambalo kwamba nitaweza kusimama nalo? Unajua lazima uwe na hamu. Sio uwe na hamu, kuna watu wana, kama sasa hivi kuna uchaguzi Amerika mfano, kuna uchaguzi, kuna watu wana hamu sana. Kuna watu wa Trump, kuna watu wa utaje yule mama Harris. Kuna watu wana hamu, yani mwezi mzima ama miezi kadhaa walikusijuni. Sasa hamu zile ziweke katika siku ya mwisho. Usiweke hamu katika election. Sisi tulikuwa na election, ni Azimio, sijui nani kama UDA, UDA, sijui ni Raila, sijui ni Ruto. Sasa watu wana hamu, dhiki zimewaingia. Kwa nini hatuwi na dhiki na siku ya mwisho? Acheni na hamu hizi, kuwa na hamu na siku, kwa sababu hii ndio siku muhimu. Siku ambayo Mwenyezi Mungu anakulipa ndio siku muhimu. Kwa hivyo hii ni siku ambayo Mwenyezi Mungu anawakusanya watu wote. Na insha Allah Taala tutaieleza kwa namna zake kwa utaratibu, ili tujue kufikia hiyo siku ya mwisho kuna lipi ambalo kwamba tumeelezwa katika kujiandaa na hiyo siku ya mwisho. Kuna lipi? Kuna ishara, kuna alama, kuna lipi ambalo mtume ametueleza la kuonyesha kwamba hii siku ya mwisho jamani ni siku ambayo ni ya ukweli. Naam. Saida kutoka Isli anasema amechelewa lakini amekupata vizuri, akisema anapongeza kipindi, akiuliza ni nini maana ya kuamini siku ya mwisho. Nadhani tunakuja pale pale, labda amechelewa kidogo. Kweli. Nini maana ya kuamini siku ya mwisho? Jambo la kwanza, kuamini siku ya mwisho ndio Uislamu wako kukamilika. Ni lazima uamini. Ukitoamini hili, basi wewe utakuwa si Muislamu. Lau ukasema kwamba mimi siamini kwamba kuna siku ya mwisho, wewe jua kwamba si Muislamu tena. Lazima uamini. Unafahamu Na hii siku ya mwisho ni siku ya kiyama, ndio maana yake. Siku ya mwisho ni siku ya kiyama ambayo Mwenyezi Mungu anasimamisha hisabu zake na kuwalipa viumbe wake ambao kwamba waliokuwa katika ulimwengu. Pale pale Ikram Osman wa Kitengela tu amesema tu pepo na moto. Yaani umuelezee pepo na moto. Nikome hapo. Tayeb, pepo Mwenyezi Mungu ameiumba kwa ajili ya watu wazuri. Lakini japokuwa hatuko katika mada hiyo, tutafika mahali inshallah tutaizungumzia pepo na tutazungumzia moto. Lakini pepo ni mahali ambapo Mwenyezi Mungu amewaandalia waja wazuri, kila alofanya kwa daraja yake na mahala pake Mwenyezi Mungu alomweka. Wewe ulifanya mazuri sana, basi kuna daraja yako maalumu katika hiyo pepo. Si kwamba watu wote watakuwa sawa peponi. La, kuna watu watakuwa katika hali top
VIP ama VVIP zingapi hizo, utaje hizo, zitakuwa watakuwa juu kabisa, ambao ni pepe ya juu Al-Firdaus pamoja na Ar-Rasulul Akram, watakuwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani hao ndio watu waliofanya mazuri. Kisha kuna watu na daraja zitakuwa mbalimbali katika pepo, lakini insha Allah asiwe na hamu ndugu yetu, tutafika mahali na insha Allah tutakuja kueleza masala ya pepo na tutaeleza masala ya moto kwa namna tulivyoelezwa katika Qur'ani na kwa namna tulivyoelezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama, tukiwa tumemaliza mazungumzo ya siku ya mwisho insha Allah taala. Insha Allah, insha Allah.